Habari gani Waafrika wenzangu? Karibuni katika kipindi cha Kurudi Mzizima. Kipindi cha Kurudi Mzizima kinaongelea kuhusu historia, mila na desturi za Kiafrika na za kiasili ya Kiafrika. Jina langu ni Dr. Aleshiswa. Tunapojifunza historia, tunataka kujijua sisi ni nani. Tunataka kujua tumetokea wapi, tunakwenda wapi. Historia ya Kiafrika imekuwa ni historia ambayo haieleweki sana, kwa sababu sehemu kubwa imeandikwa na wageni. Kwa hiyo lengo letu ni kuandika historia ya Kiafrika na kujifunza historia ya Kiafrika kutokana na waandishi wa Kiafrika. Hapo tutapata taarifa sahihi, tutaweza kujijua vizuri, na tunapozidi kujijua tunaweza kujua ukweli, na tunapozidi kujua ukweli tutajipenda zaidi na kujithamini, baada ya kujua ni vitu vikubwa kiasi gani wa Afrika tumevifanya na tumechangia katika ulimwengu huu tunaoishi sasa. Bila shaka tunaongea kwa lugha ya Kiswahili kama unavyosikia, kwa sababu lugha ni sehemu muhimu ya mila na desturi. Huwezi ukaongelea mila na desturi ukaiacha lugha nje. Lugha ni sehemu kubwa sana, na ndio maana tunaongea kwa Kiswahili. Napenda kushukuru sana YouTube ya Tunacheki. Asante sana Tunacheki kwa kunipa nafasi kwenye chaneli yako, na kushukuru. Vile vile napenda kushukuru kwa subscribers. Napenda kushukuru kwa wote mlioangalia, mliopata muda wa kucomment. Nawapenda sana. Mada ya leo ni asili ya jina la mji mkuu wa Ufaransa, Paris. Je, unajua jina la Paris limetokea wapi? Ngoja nikwambie. Jina la Paris ni jina lenye maneno mawili. Neno la kwanza ni pa na neno la pili ni Isis. Kwa lugha ya Kemet na lugha pia ya Wolof ya Afrika Magharibi, pa ina maana ya nyumba. Na Isis ni nani? Isis ni mungu aliyekuwepo Kemet ya zamani. Huyu mungu ambaye anaitwa Isis kwa Kigiriki na kwa Kemet anaitwa Aset, baadaye alikuja kuitwa Black Madonna. Sehemu nyingi za bara la Ulaya, miji mingi ya bara la Ulaya lina sanamu ya huyu Black Madonna. Sehemu kama Austria, Uingereza, Ujerumani, wana sanamu za huyu Black Madonna ambayo asili yake ni Aset aliyetoka Kemet au Misri ya kale. Kama tunavyojua, utamaduni wa Kiafrika na sayansi ya Kiafrika ulitawala dunia nzima. Ulitawala mpaka Mashariki ya Kati, ukafika mpaka India, ukafika mpaka China, mpaka Australia. Kote huko kuna watu weusi na kuna utamaduni wa Kemet au Misri ya kale. Vile vile ulienda hadi kwenye bara la Ulaya. Ulifika mpaka maeneo ya Italy, ukafika maeneo ya Hispania, Ureno, Ufaransa, mpaka Ujerumani. Kwa hiyo sasa, huyu mungu mwanamke wa Kemet aliabudiwa maeneo yote hayo niliyoyataja, na kulikuwa kuna mahekalu au nyumba za kuabudu ambazo ndani mwake kulikuwa kuna huyo mungu Parisi. Hata Ufaransa walikuwa na Parisi nyingi, yani nyumba ambazo za Isis, House of Isis zilikuwepo nyingi, na ndio chimbuko la eneo hilo kuitwa Parisi. Na sio tu Parisi ilikuwepo Ufaransa, kulikuwa kuna mji kando kando ya mto Nile na wenyewe pia uliitwa Parisi.
Kwa hiyo ndiyo chimbuko la jina la mji wa Paris. Leo tunatamka Paris, lakini ni Parisi, House of Isis. Kwa hiyo angalia jinsi ambavyo babu zetu na bibi zetu, utamaduni wao ulikuwepo kila mahali. Kama tuliweza kutawala dunia, tunaweza kurudi tena kwenye hadhi yetu ya juu, kutawala tena dunia. Muda mchache tu, safari imeshaanza, movement imeshaanza. Asante sana.